Mzee Ngonyani nimekuja hapa muda mrefu toka 73 niko hapa. Ni mazingira ya hapa tofauti sana, michenchi sana. Na hali halisi ungeangalia sana mambo ya joto limezidi sana. Lakini inaonekana nilipokuja mimi miti ilikuwa mingi. Sasa wanaona ukataji wa miti labda ndio joto limezidi. Hata tukisema kwamba na majumba yameshajengwa kwa wingi, kusanyiko hewa inakuwa ndogo. So miti baada kukata watu wamekuja kujazana, kama unaona papasi. Sasa papasi anakuwa tena anatafuta pa kukimbia na mpanda panda mwenzake, ndio tulipokuwa watu sasa. Na hali ukiangalia sana na maisha yenyewe sasa hivi yamesha change sana. Utakuta tumezalishwa mambo ya chumvi haya ya kisasa, watu wanazidi kuumia sana mambolea haya ya watu wanakula ovyo vyakula, watu wanaasilika sana. Sio kama tulivyokuwa tumekuwa, sisi tulikuwa tunakuona sasa hivi kuonekana unakula chumvi ya asili, unakuona mshamba kula ugali muhogo na kisamu, utakula wewe hapo, utakula wewe, unang'ania kula chipsi, kuku wako umechanganya na madawa, tomato nyingi, ndio mwili wako unachangamuka. Sasa kumbe pale ndio mwili unazidi kufa. Na nikuulize, wewe unaweza kula ugali na mlenda wa shamba? Wewe hapo. Na wewe. Kuna mlenda ule kukoroga mweusi, ukala na ugali mwogo. Ule mweusi. Yaani mboga nyeusi na ugali mweusi, unaweza kula? Si ndio mshauri anaanza kucheka sawa. Wazee mkono unapata shida. Unakula ni unakula. Lakini ndio walikuwa kiguzi chao. Kimwakuza kile mpaka nyinyi mnazaliwa. Hamna mtu magonjo maovyo ovyo. Sio rahisi. Mimi kama kipindi hicho nakuwa hospitali tulikuwa na leta chupa na kumimina dawa. Sasa unashangaa. Hii dawa unaenda kunywa wewe. Hakuna nyingine. Basi rudi kakate mti fulani. Unachimbua na chemsha mtu anatoka. Ile dawa unaweza kama. Sasa hivi mchukua mkojo wa punda, mwambie wewe lete chupa kumiminia mkojo wa punda ukanywe kwa kifua. Utakubali? Sasa ndio kuzoea, wamebadilisha madawa, wameweka sukari. Wanachanganya na asali ili iwe tamu tu mtoto ale. Lakini dawa. Sasa mazingira haya ni usipojipanga wewe kurudisha tena hali ya zamani. Na itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana. Mtapata kazi kubwa, sio kazi ndogo. Sasa na mji mpya. Sasa sijui ni biashara zimekuwa kwao zina maslahi, watu wakubwa wanazidi kuumia. Mabadiliko sasa, kukimbilia utakimbilia wapi? Na kila nyenzo vijana wamejaa, wanaoboresha kwa akili za kuwa kudanganywa na watu wenye biashara zao. Inakuwa sio rahisi. Inabidi wazee sasa wafuate mkumbo tu, waumie hivyo hivyo. Sasa ukisema usiumie, basi inabidi uhame hapo, uende shamba tena kwenye miti ukaishi maisha. Lakini kwa hapa mjini ni pagumu sana. Na kweli watu, ndugu zangu wengi wameshaondoka. Walikuwa wabishi, ndio bado tuko hapo. Make ubishi. Tutapambana nao vijana kadri wanavyotaka biashara zao zinavyokwenda. Lakini tunaumia kijinsia fulani, inaonekana wazee inabidi ujiunge hivyo, ujitoe kwenye mwanga kwamba usionekane wewe unalinga sasa. Kwamba vijana watasema mzee huyu mbona hivi? Sivyo. Hata ukiangalia maisha yenyewe sasa hivi imekuwa ovyo. Mengi yamebadilika sana. Mtu kutembea kwa miguu hapo kali ya kona tunashinda. Wako upande gani? Viungo vina nguvu. Na asili ya joto hili inaonekana inachangia miti. Miti mingi ilikuwa
kama yote msasani yote hapo ndipo kapo likuwa mashamba la kukonge miti mingi mikubwa lakini katakata yote naweza kuchangia na joto likazidi kuwa juu sababu upepo mzuri na unaletwa na miti na kama miti imehamishwa nafikiri kuna nini kinachoendelea lazima uumie juani sababu jua likizidi sana alizi na kauka kuwa kavu maji yanakuwa madogo chini yanakuwa mbali sana kwa hiyo joto lime liwe kali vitu kama hivyo ningekunde tufanyaje sasa hivi hata ukipanda miti majumba yale yako yamejengwa itakuwa ni kazi bure uwezi nyumba zimesongamana kama papasi ukiingia hapa ndani uweze kutafuta njia ya kutokea kule ngambo ni hivi zimebanana wewe unafikiri hilo joto litakosaka yani ndani mnyo kila saa tofali imepata moto mpaka saa 9 bado mtu ndani mfukuto wa joto sasa utakutana hata afya za vijana zinabadilika kweli sehemu yenye miti ukikuta kama ukienda Songea ukienda Mwanza shambani huko ukienda hapa Kimuruguru mashambani watu wana maisha mazuri hali ya hewa iko nzuri hali ya hewa inakuwa nzuri sababu huwezi kukuta mtu anaumia sema kuna joto sana sio rahisi sababu miti ipo maji yapo karibu vitu kama hivyo vipo lakini kwa hapa mjini hapa sehemu kubwa sana imeasilika miti baada ya kutolewa. Naona ardhi nayo imeshaasilika na watu wanaumia sana. Sasa sijui kama nyinyi mtafanyaje. Ardhi imekauka. Ardhi imekauka haina maji karibu, maji yako mbali. Lazima joto lio kali. Kuna kipindi itabidi ufike ulime lakini upande mti kujificha jua. Sasa uje utapanda mti gani? Panda marubaini utakula nafasi kubwa. Panda mchungu. Mbaye mchungu kama mchungu au mwembe. Ukiota sunazama tunda. Si mnapona. Pale ujaribu mjipanga na mjiwekea. Uwezo panda mwarobaini ambao uwezo kuvuna watoto wakala. Lakini ukishaboresha pana miembe mitano sita, michungwa 10-15 tayari vivuli vipo. Katika kule sasa watakuwa wanakutafuta wewe sasa. Kila kati odiodia. Tumeshe jipanga. Kuna migomba ndizi hapo na nini. Yani hile tali umejingia hewa ya kuitafuta wewe sasa. Pale kwako na familia yako. Na wata wangine wataige. Lakini kama mtakaa jangwani hivyo hivyo kutegemea sokoni mje huku. Mali itokembea mde mje kununua mpega kule. Itakuwa ni ngumu. Mbibara ujajipanga. Miti yote mekata. Sasa wewe mnaipataje hewa. Sababu wazee zamani walikuwa wanajipangia, wanakata miti, wanajua hapo na eka 5 wanalima. Kule hakuna watu, ni mashamba. Sehemu ya watu miti ilikuwepo. Uwezo ukae kwenye jua kama hapo unapokaa utegemewe kama mvuli. Hata huu mti hapo unaushangaa, mbona mzee mti haukati? Eh? Bwana mchana anajazana hapo, si ulikuwa juzi pia? Ana zunguka huko akifika hapo na kaa kote huko watu. Sio mzee bwana kafanya labora. Jua kali pale stendi ukai. Na palikuwa na mti pale. Lakini mtu mwenye hoteli kaja kuchukua juzi kakata ule mti. Kamuulize mbona unatoa hali ya hewa nzuri? Hapo tayari ushaanza kuchukua lawama kwa wananchi. Sababu unakata mti watu wamekaa stendi hapo. Ilikuwa inawasaidia. Ushauri wangu mimi mabadiliko yanaweza kuwepo kama mtazingatia jinsi miti hivyo fyekwa, mkerudisha miti kupanda. Mazingira ya joto yatapungua. Na watu watakaa katika afya nzuri tu. Hakuna afya ambayo inaweza kuteteleka kwa binadamu. Sababu kama mwenye mastendi humu mmekuwa mnapaka wazi mnapanda miti, mnaje mnatengenezea wananchi. Hali inaweza kachenje lakini sio sawa kwa muda mfupi. Kwa muda mrefu kidogo mtafanya kazi.